wimbo, sijui kama mnafahamu. Ukajijua katika maisha yako. Kama kanisa lako litaona utukufu wako, utakwenda kuhubiri na kutumishi Mungu. Kuhaya mafuta ya siri ya upako na akupe wingi wa baraka za kiroho katika jina la Mungu Baba. Tuombe. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tunamimina mafuta haya kwa mtumishi wako Hosea kama ishara ya kibali. Mimi naitwa Askofu Charles Sostene Sekelwa, ni askofu wa makanisa ya Charismatic Episcopal Church of Tanzania au CCT kwa kifupi, lakini pia ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini katika jiji letu la Mwanza. Nimefika hapa leo kwa mwaliko wa kumsimika Askofu Hosea, ambaye ni askofu wa makanisa ya Holy Africa's Christian Church. Na kwa kweli nimefurahi sana jinsi ambavyo ibada ilikuwa imeandaliwa na watu walivyoshiriki, maana lengo letu sisi kama wacha Mungu na hasa kama watumishi wa Mungu ni kuhakikisha ya kwamba tunaisaidia nchi yetu kwa namna moja au nyingine katika eneo la wito na huduma yetu. Kwa mfano, mimi leo nimemsimika Askofu Hosea, mimi ni askofu wa kanisa la CC. Mara nyingi tunapokuwa katika mimbara zetu, kazi yetu kubwa ni kuwaasa Wakristo jinsi ya kuwa na mienendo safi na kuishi maadili mema. Na hawa Wakristo tunaodai kwamba ni Wakristo wetu ndio Watanzania wenyewe. Mama Samia anaita ni raia wake, mimi naita Wakristo wangu, lakini ni watu wale wale. Kwa hiyo kitu kikubwa kilichotuleta hapa leo ni kushuhudia usimikwaji wa Askofu Hosea ambaye ni kiongozi wa kanisa nililolitaja. Kama kuna rai ambayo ninaweza kutoa kwa wazazi wenye watoto, ni kuwakumbusha andiko ambalo linasema ya kwamba mwenye haki akitawala nchi hufurahi au wananchi hufurahi. Lakini tunawapataje watawala ambao ni wenye haki? Watawala wenye haki wanapatikana pale tunapowahimiza au kuwatia moyo watoto wetu kwanza kupata elimu nzuri, na elimu hiyo itawasaidia ili wawe viongozi bora, na sio viongozi bora tu, lakini viongozi bora wacha Mungu. Kwa hiyo rai yangu mimi kama askofu na kiongozi wa dini, ningewahimiza sana sana ya kwamba wazazi wasiogope kuwahamasisha, kuwatia moyo watoto wao ili kusudi wapate elimu njema na wawe viongozi bora, lakini pia ni wacha Mungu. Kwa sababu kwa njia hiyo pekee ndipo tutakuwa tuna taifa la watu wenye maadili mema. Sasa hivi tunavamiwa na mambo kama ya ushoga na mambo ya kimagharibi, lakini tunapokuwa tuna viongozi ambao ni wacha Mungu, watamkumbuka Mungu na kumwogopa Mungu na watasimama katika haki na kuisaidia jamii yetu isije katoka na maadili ambayo sio ya Kitanzania kimsingi, ni tabia za watu wengine. Kwa hiyo ndio rai yangu na maombi yangu kwa wazazi wote, lakini pia ni rai yangu kwa watumishi wenzangu wote, kwa sababu kama kuna watu kanisani wa Kristo, jukumu letu pia kuwatia moyo na kuwahimiza ili kusudi wa Kristo wetu waingie katika vinyang'anyiro hivyo vya viongozi ili kusudi na jamii njema. Kwa mfano sasa hivi tunaendea kwenye uchaguzi wa wenye viti hivi karibuni, na mwaka kesho tutakuwa na uchaguzi wa wabunge, tutakuwa na madiwani. Kwa hiyo ni vizuri sana tukipata viongozi wa cha Mungu wataiongoza nchi yetu katika maadili mema. Jina langu naitwa Askofu Hosea Stefano Mkumbo. Ninamshukuru Mungu nimeupokea vizuri usimikaji huu. Ninamshukuru Mungu aliyeniwezesha kufikia hatua hii. Kwa hiyo tutashirikiana pamoja kwa ajili ya kuwafundisha kuanzia watoto, tuwafundishe neno la Mungu, kwa sababu watoto wadogo ni sawa na tofali bichi. Tukiliandika vizuri wakiwa watoto wadogo, nategemea hata wakifikia uzee wao hawataacha mafundisho ya neno la Mungu. Na tukitoka kwa watoto tunaingia kwa vijana, tunawafundisha maadili mema vijana, na hao pia endelee kukulia ukovu vizuri. Tazama watoto wengi sana wanazubazuba wakifanya maovu. Kwa hiyo ndio jukumu langu kukaa na kuwafundisha vijana, na pia kuwafundisha wazazi neno la Mungu ili waendelee kumtumikia Mungu katika roho na kweli, na jamii kwa ujumla ili waepukane na maovu, na kuwaita katika semina mbalimbali na kuwafundisha na kukemea maovu, tusishirikiane nayo kwa sababu ni aibu mbele za Mungu juu kufanya uovu. Kwa hiyo huo ndio wajibu wangu mkubwa wa kuifundisha jamii ielewe kabisa, kwa sababu wameumbwa kwa mfano wa Mungu,
watimize yote kwa mfano wa Mungu jinsi alivyotuagiza. Kwa majina yangu naitwa Miriam Mike Tenga. Mimi ni mchungaji. Tukiangalia sasa hivi dunia ya leo, watoto ambao hawajalelewa katika dini, unaona wengi wamejikita katika madawa ya kulevya, katika kuvuta bangi, lakini mtoto ambaye ana hofu ya Mungu ataogopa kuwa na makundi kama yale. Kwa maana hiyo, mimi kama mzazi, nikiwa kama mchungaji, ni lazima niwalee watoto katika njia iwapasayo, ambayo ni njia ya dini. Kwa sababu tukisema tu tuwapeleke watoto wetu shule wapate elimu ya shule, haiwezi kuwasaidia wale watoto bila kuwepo Biblia. Tutakavyowafundisha maneno katika Biblia itawasaidia sana na kuwa na kutokuwa na makundi mabaya. Kwa jina naitwa Francis Kusekwa, mzazi pia ni muumini katika kanisa hili. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hatua ya kiongozi wetu Dr. Hosea Stefano Mkumbo kuwa askofu wa kanisa hili, na pia tunashukuru Mungu kwa sababu ya ile kila ambacho Mungu akipaja alichoweka kwake, Mungu azidi kumtumia zaidi na aweze kufungua na akaponye miili mioyo ya watu, ili siku za mwisho tuweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Sisi tumeipokea kwa furaha sana, kwa sababu kwa sasa hivi kulingana dunia ilivyo sasa hivi, kuna ndoa za jinsia moja, kuna mambo ya ovyo. Kwa sisi limetufundisha, limenifundisha, kwa mfano kama mimi nimefundisha kama mtoto wangu nitamlea katika misingi ya imani ya dini ya Kikristo, ambapo anakuwa na hofu ya Mungu. Pengine hayo yanatokea kwa sababu watu wameacha kuwa kufundisha watoto wao kuhusu elimu ya Mungu. Ndio maana ya kuwepo hayo. Sisi tumeipokea kwa furaha sana. Na ituelimishe wote kwa pamoja ili tuweze kuwa na jamii iliyo bora na yenye hofu ya Mungu. Kwa majina naitwa Lydia Hosea, ni mshirika katika kanisa la HACC Maina. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo Mungu ametuwezesha. Ni siku ya furaha ambayo tumeweza kumsimika Askofu Hosea Stefano Mkumbo. Tunamshukuru Mungu sana sana, imefana na imependeza. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa wote walioweza kufika na kujumuika pamoja nasi. Katika msingi ambao wenyewe wamejikita sana ni katika malezi bora ya watoto na kuwasaidia watoto kukua katika maadili ya kidini na pia kwa watu wema katika jamii. Kwa na sisi pia tumelipokea hilo vema, kwamba tutatii na kufuata yale yote ambayo watakuwa wanatuelekeza ili tuweze kukua katika misingi ya kidini na pia tuweze kuwa bora katika jamii.